Leo Aprili 17, 2018, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU iko katika hatua za mwisho kukamilisha upelelezi wa tuhuma za ubadhilifu wa kiwanda cha kukoboa kahawa cha mkoani Kilimanjaro. Viongozi kadhaa wa kiwanda hicho kinachomilikiwa na vyama vya ushirika katika kanda ya kaskazini wanatuhumiwa kuuza nyumba za ushirika kisha kununua mtambo feki wa kukoboa kahawa ambao haujafanya kazi tangu ununuliwe miaka 4 sasa. Kaimu kamanda wa TAKUKURU mkoani Kilimanjaro Moses Oguda amewaambia waandishi wa habari kuwa baadhi ya majalada ya kesi hiyo yamerejeshwa kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka nchini kwa ajili ya utekelezaji. TAKUKURU pia imepokea taarifa ya rushwa zipatazo 15 na kuzifanyia kazi, nyingi kati ya hizo zikiwa ni kutoka idara ya elimu, serikali za mitaa, polisi na mahakama.